Kuna hii hapa stori inayomhusu mchizi ambaye alienda kusoma kwenye chuo cha seminari. Babake si akajikuta kazama penzini na sister mmoja hivi alitokea kumpenda ile mbaya. Dadeki mchizi akanajikuta anajilia tu vilivyofichwa na sister. Sasa stori yetu inaanza na mchizi anaitwa Jason akiwa na dada yake ambaye anaitwa Zoe. Wameletwa leo hii na wazazi kuja kujiunga kwenye hiki hapa chuo cha seminari, lakini malengo ya Jason sio kuja kusoma kwenye hiki hapa chuo, bali anachohitaji yeye ni kufanya masuala ya muziki pekee. Basi wazazi baada ya kufikisha watoto wao ilibidi kuondoka, lakini kuna sister mmoja aitwaye Rebecca anamfahamu vizuri Jason na sister yake Zoe, lakini pia hata wazazi wake pia anawafahamu vizuri tu. Sasa kwenye shule ya seminari kuna sister mpya, jina lake aitwaye Sofia. Sister Rebecca alimkaribisha sana Sofia na kuanza kumpatia pale sheria na taratibu za hiki hapa chuo. Moja ya sheria zao, sister haruhusiwi kuonekana amepaka lipstick, basi wakati huo sister ikabidi kuifuta. Mida fulani hivi tunamwona sister mpya Sofia amelala kitandani huku akitazama kwa taratibu picha za Jason, kisha akionekana kuikisi picha ya Jason pale akiendelea kurekodi masuala yake ya muziki. Hii inamaanisha anamfahamu vizuri sana Jason kabla atakuja kwenye hiki hapa chuo. Siku iliyofuata lilikuwa ni darasa la kwanza kwa huyu mwalimu mpya Sofia. Alipoingia darasani alimwona Jason akipiga stori na Sara. Hawa ni wapenzi kabisa, lakini sister alipoona hivi aliingiwa na wivu. Alichokifanya ni kuwatenganisha, akamtoa Sara alipokuwa kakaa kule nyuma na Jason, kisha akamleta akae mbele, kisha akasema kwamba fungueni vitabu vyenu tuanze kipindi, lakini sister yake Jason akasema kwamba hatuwezi kuanza kipindi kabla ya kusali. Badala ya sister yeye aombe, akawa amemteua Zoe aombe kwa ajili yao. Wakati Zoe akisali alimwona sister hayuko nao, yani anafikiria vitu vyake tu, kitu kilichomfanya Zoe baadaye kwenda kumwambia kaka yake Jason kwamba kuna kitu kipo sawa kwa hiyo sister mpya Sofia, lakini Jason alishindwa concentrate kwa sababu alipokea ujumbe kutoka kwa mpenzi wake Sara. Sasa walipokutana ikawa ni mibusiano tu, mara sister akaona kabidi kuja kuachanisha. Alimwonya Sara akae mbali na Jason, lakini Sara akasema kwamba hajui kama yeye ni mtoto wa mtu aliyeanzisha hiki chuo. Sister Sofia akasema kwamba yeye hajali, bali anachojali yeye ni kumuonya tu. Siku iliyofuata baada ya kipindi, Sister Sofia alimwita Jason abakie, kisha akamwambia kwamba ulikuwa ukifanya nini jana na Sofia? Jamaa akasema kwamba wala hata hajui nini cha kusema. Kisha Sister Sofia akamwambia kwamba nakuhitaji baadaye uje kwenye chemba yangu. Jason hakusita, muda ulipofika alienda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Sofia. Alikuta mlango uko wazi. Alichokutana nacho dadeki, sister alikuwa akijipaka mafuta taratibu kimitego mapajani, yani anajiachia. Jason alijikuta anaishiwa nguvu hata kuondoka, lakini asijue kwamba lengo la sister ni kuhitaji kumtongoza mchizi. Mwamba alipoona hivi alichanganyikiwa kabisa, kisha akawa ameondoka. Baadaye alipokutana na sister akamuuliza kwa nini ukuja, mchizi akasema kwamba alisahau. Kumbe mrada anajua kabisa alikuja na kuna vitu aliviona. Huyo sister apendi kabisa kumwona Jason yuko na mwanamke mwingine. Alichokifanya, alichukua kipisi cha sigara kisha akakiweka katikati ya kitabu anachokitumia Sara wakati huo mdada akiwa amelala. Kesho yake darasani kwa makusudi akasema tufungue peji fulani ya kitabu, na baada tu ya kufungua pale Sara akakutana na kipisi cha sigara. Kwa sheria ya hiki hapa chuo au shule ni marufuku mwanafunzi kuonekana anatumia kilevi chochote kile, iwe sigara, bangi, pombe. Kwa kosa